Gachagua is currently attending a church service at the Jesus Winner Ministry in Roysambu. Gachagua is accompanied by MPs who have been speaking on an array of issues, including the state of affairs in the Jubilee Party, the high cost of living, and the recent Supreme Court ruling on LGBTQ associations. Isheria na hii mambo ilifanyika huko Supreme Court ni kitu ambaye tunaweza sema is very dangerous for this country. Because His Excellency, the purpose of that law is to glorify or rebel against God's holiness. Whether the judiciary revises it or not, twende kwa bunge, tutengeneze sheria na tukatae. Vile Museveni alisema haiwezekani. President Museveni in Uganda. That is what we want to hear. Hata hapa kwetu Kenya, haiwezekani. Mambo ya gayism, lesbianism, tumekataa kabisa. I am sure your bishop hawezi tikia kunisimamisha hapa aniunganisha na mwanamke mwenzangu tuende tukatengeneze familia. So mimi naomba kwa heshima, please pray for this nation. Tuko na mashida mingi, watoto tunawatafutia karo ya kwenda shule. Hatutaki mambo ya lesbianism, hatutaki mambo ya wanaume kwa wanaume. Wale single mother wako kwa hii kanisa, kila wakati tunaomba tupate mzee, hakuna single mother hapa naomba apate. Mnajua kuna watu wanasema ati mambo ya vifaa mambo ya chakula yetu kuwa na bei kali ni sababu ya sisi. Wajue ni kwa sababu ya hiyo serikali ambayo ilikuwa. Na sisi tumekuwa kwa hiyo serikali kwa miezi tano. Na miezi tano hamwezi kusema hatujafanya kazi. Lazima mngoje miaka mbili ndio mjue ile kazi tumefanya.